Siku tatu tangu Rais Kenyatta kutangazwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais, alifika afisini katika jumba la Harambee ambapo alikutana na maafisa wakuu wa usalama na kaimu waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i, kando na kufanya mkutano na kamati maalum inayopanga mikakati ya kumwapisha kwa muhula wa pili na ambayo inaongozwa na katibu wa baraza la mawaziri Joseph Kinywa. Really, we are just here reviewing issues. We've had an opportunity also to have a session with the Assumption of Office Committee, and they've given us their briefing. Shughuli ya kumwapisha rais inatazamiwa kufanyika katiba tarehe 29 mwezi huu iwapo hakuna kesi itakayowasilishwa kupinga matokeo hayo, na iwapo kesi itawasilishwa mahakamani na uamuzi kusalia kuwa Rais Kenyatta alishinda, basi shughuli hiyo itafanyika kufikia tarehe 12 mwezi ujao. To our friends who have yet to accept the outcome, we continue to appeal to them that we have extended our arm and a hand of peace and a hand of friendship, and for them to use whatever legal mechanisms that have been created by our wonderful constitution to express their dissatisfaction. Japo kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikuwa amewarai wananchi wasiende kazini leo, wengi walijitokeza katika maeneo wanamopata tonge la siku. Tuwashukuru wa Kenya, turudi kazini, tuwe pamoja, tuwe na amani, tuendeleze taifa letu la Kenya pamoja. Rais akisisitiza kuwa maisha sharti yaendelee hata baada ya uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.